Haro habo kenda bwenoru yesenji yakoka mjiwo dwa lambude chayo abasa kwa sijomani yo panga lambude akajomani akatwa hale uzane zero chalewo yilo panga namtishika ikasema panga baiyo de nyumba satri de refugie emzuku fwa muhammad sallama haishi upangalira abange akapabu yabo yemruo kasujua muhasima na mtu mwambieni yemdwa swaro kwa ndani ya ardhi wakabia na habila waona mba moja mbe moja mbwa mwananya nezi mwa company se hamkaza mabegani mafuzini hamdugu sama mbomine kaja kautua hazinga manyia hauno gawali bala gawali samwe ardhi wamro bala mwana makauta na uziwa nezi mwa hamba ukana kero bali ya marto wendo kumwe alikaba rana utuwa roho ya mbu islamu vizina amri sharia abunge na hekuma ya mbu utuwa roho vizina amri sharia yoto le roho ya ahi abunge wana wana maslamu doka enti wanuwa tula na ufidia kwa ku hausaha maisha ya ndrabu ya shidunia rijomba haini mrujomba na nyatuoi hao mwono suraya ya tengeleyo baadu wa duka nduwa mwea hawa nduwa vwani ya mbeze nungo iso babo haini mda vukisha ronzima havukisha ule mengu ya poteza ronzima haka mizo ule mengu kamini hawa kwa madamu kwa jana daba kana jana mtufumo haka madamu mtukufu haka mezi mkwe na usiu ya mru ya tuwa roho vesina mri sharia hakana alesi uwa la madamu ya mezi mkwe jana ufanya ntebasu ya mru shafanya kunufa kunu ya he abunge natu abunga mlatochi hajiku fensuali abdu ya mkwama wa mji wa fuwani na mwea hama ya suwala mzuwani nge disparui hama ya suwala zija kajuluwa ni mhumatima abunge avuwa ujala jala ni wakati ilonwa unu ritawasali wakati unu ritawasali zamalizi unu ritawasali wa mwizi unu mezi mguribainie ye mruoi yaje ye heri ya kaya rikenda sinaye ba ulata tena faida madabili lukana ne filmu ya pangwa ne mnaijana mshashi njeli si de 26 ans ya fanya filmu bukwe kao wakwe kao ya filmu hiyo ya chef de bande ministre de l'intérieur Fakim Dadabi abonge ya mwana mshawa ite lukana handani ya filmu ya kafashia hamana jumala meku na meku ya siyeji yomoroni abonge ya kafanyiwa ya filmu hiyo ya montewa ne biro administratif ya meki yode roho ya heme kiwi yuo mwana mshowoi azra wei mwana asede asede ashim mwana remu mbahe baingia kaujwa ngei mwuka uza mwana mandoi hajo kajeme vakse hajituwa ondu ume nwatuze mwana mandoi wede mwana mbahe yuo amba hashimu chawa hashimu mudu wakangena hashimu mbi ndraru hashimu mfumudi we mkudu Hashimu mtamira mkudu, shemoro ni wajamudu. Hama bila labasha, cheti bila labasha. Hama kumano mtuwa mwana asila woji. Abonge, lokana, yele jwela wakili nilijaje. Ninu mkwa dito, leheda ula, ya kifaransa, waifuriza hama ya komori wana komori, wafanya proje, yeda ula faransa, ifinase, wakati waeze hezi za 2001 uja 2006 aswa nazari ya lo pufana awungonwe kika haini mbani mfaranta saidia balanga vo ila misio special asaidia wanuwa ula msumari na ula msati mbo abangere juma ilo yije isaidishe wakazi wakomwari waenshi mashitamai hamauri de kau mkarobe Yekamu kamu ndai, wanawe mbaka umu ya maguruweti,
nuana shahai waze madando vine mbaputu iliwa yato walibo wana the courage iliwa yenshi iliwa undeba muhayati wa dunia na kiyama abonge le jume ilo lichabo ilo jume lere na banki ya Komori mwako ika pepe yange pepe ya mwenta Komori haka hai ni mwana mkomori jena kontiabo hata nkarobo wenge na kontiabo abonge le jume ilo ndulu yabo basi le jume ilo lichele angamizi wakaza Komori haka kabati mkazi ya bazi marizahi yenda abo hata mkazi o ya buha na mbampia hata mizwata hakama gavanati wa mlangu la sasa nyata la roha mafura ya kaka na gari ya ne malaika mezi mungu sawo watu sezi tuwa mwana mzee wati DJ ya mzee yungo mwana mfezi achulilia mwana mwangalia mwana kita kita mangale mumikeza kizahe babo yechele ngulo we mlazima kane konti hapo zimalizona zinchia umfomazio mtorenga basi chuo hajubano ni mwananyani karobu ya liyo ya jea one kama mdoshi ya mdoshi tozi umangali ya tozi ilo limuhose abange wama silamu lejuma ilo dijabo yakana shiunga shirengwa yakana mna gari direngwa hata kana bekani direngwa yezabwe Komori pia irudabo irisiza Dubai hata yenti bonze yokafielwa ukana setem pays dolor tulidia mbaye kwa singa nyao tujuru hata zisonko za hezi gizomo usomaha mamsongo wona yehaya sanchini ayo baka bali bali mimi ndio kichwa huo mimi ndio kichwa huo sisi bado ada mzima ndio sana basi hapo ngoma mwana sio kwa hiyo hapo ngoma masilamu leo kana wanao wasabizwa hata edhabu yele bonze na bwentio yo kalifio lwa kainu mpeli dolor hata kama nao yeye umara kanuo wabiri traffic ya logo mbili za dhahabu na kokaini na mapesa wakwekao na kaja ni ma ya director general wa aeroporo ya seri ya sumani haya kashibani hato lawo haka ule pitali hama mahaka midi ule pitaliyo jizula kani kwa grass ya rohe bono hapo ngezi wanzi hapo hakana hii Komori mbae la peya dhahabu na baada ya dhahabu za dunia angazi wa Komori hawa mashuhuli bae wanduwa bale wanduwa meki mekwa rengi hapo wanduwa wazi uza bonze tasi zinga manyi hapo nge meki yo wana mama silamu ija e bank islamik waja wa tani sinu waka usaidia waka ula msohole waija unikentinu waka ula legashi waija unikentinu wasaidia mapesa umekiho iliwa kazi wale wa matabu wana wafuma zionu wanunga songo hula wale nefaida hato nwa wapotoka zilele gashi zilele mtohole wazia hate mabwame mapesa umeki yamo makatikati na komisio imotewa wale ngete manizo kata baharu wangwa imi mdubwa abongi lokana ye mwanamshe fadhe ngoizu nazira woyu mwanamshe yangu hama ya komisi wa administratifu ya meki wakwe kawo nane direktrisi generali wa ya meki mwanamshe waulo kana waka wafanya wakana rezo mafia hama ye lejuma la meki rezo mafia wasubia waka shetwani kasubia shetwani hako wandwa daula waundri habo waunda uwao shawasidia wa matajiri mwambo matajiri shawana ndrabo wa yansinu wa njiamu miraha haukana na dasi tajiri muhu wa majumba wa aktivite wa kwekao yoni nijenti hanjiabu wa miokana utuwa emilion gondo 30 milion hatuwa na wawo na dasi wo hama ishindo cha ikoni hendi halenge azi ya mungu ndo msihiri
wajua pema luka ibanu mnezi mungu yungu wa maliza za ufundo mnezuwa kutu sambayi naridasi Shamiri ulaza mnishwe mvinyo njinji atabasa yekema shababi wanduwa shirandwa mingwa uchana mshana shengwa walevi harungiwa mwana kampanyari ule mwa kampanyari ake mwana kampanyari we kampanyari mwana sovaji sovaji nasome hata akakampanyari wele mru ya kajeshi ya naswa nazari sedi mwame johara fadama kudeta kampanyari ya ablesiwa mru aswa nazari ya refugia alambasada kado msiri wae aswa nazari ya jafwa kwelezi hajenda jidungu hamdenge shwezi tamashoro yoto kajai mwao mru ungulwa ungulungu shwezi tamashori aja domini dizunefu wajaka akawarisa vota kamba angurusu voti yao hati na jidungu kampanyari na mbwema kiesi uhao mzimba na mbwema kiesi uhao hata mesiri mamuta kushenda na wana aswa nazari hayo mbwema kiesi uhao aswa nazari yende basi mwanahe hanja mumra hagu wani matajiwa pia wani mumra hagu basi ya mwanahe daula beliu wole mbaba nazra basi nazra woi kama miwani nazra woi Hano fanya msafara roho kwa bwanzi jubanu. Hawashalia bwanzi. Yele ama direksio. Yesulete wako ekao ya direktori yomba kader mana shimoroni kabela la shimoroni. Basi ana mwambie kwa pasipori kila ujua lazima rimodifia identity yao ifanye pasipori ya dira jina jina. Hani kwa min ero. Afanye pasipori amni. Mana mshoi na zilabalia 2 milyar za mapesa alikia anespesi hazili kashujua hazicha hame mabele kashujua maleti kashujua zaba ya 2 milyari honda bonzi yabo vahe ya direktori ya guvernori wa bank santiari hasinyari zengo izu hale hafundiza fakri fakri ya unu mraha hauluko mraha mtoho haka utajia sortisi hafanya mandadari internasyonali yabo ya mwana mshu uo hatakiwa iho hapa sana 2 milyari za mapesa ya borangu 2017 ya nisemira hayo ma atalevo ngozo makati miliyari za mapesa za henda ama kimwana mshuwo hajabo tuzi ya bo belu wode henda kwa brenda ye belu direktor de defense ya mkodo ya mfaransa ya joma ore kujao depeshe wa henda shaleo mapesa miwa ya njama mafia hudungu na we mru Delegate de la défense kujabulia mzabudu wala ngomba mzabudu kaani mdu ngomba mzabudu ndaki ndaki ma chamze sindwa lo gruti wabula le gruti lo la henda ministre de finance bo wala to ka henda ye ministre de la justice jaye mada chafi ila simu yende bay makam chewe mdu wa ha delegate de la défense yone zila za wakati ula wa corona ya sera kanti ya ka Cameroon Oye sila kantwa ya mwa korona pia hata kocha ya mwa korona chamusha nani? Fakimbra da ministeri mtoriweri ya randi ya henda Nabo waka ministeri de sante, waka ministeri de sport Onuwa kwa jauni ya na mwa fese de marchi Asuma! Aunga mduka uwa nwa na jomba Daibu! Abonge, ibali ya mbabahe, belu Ibali ya Le directeur général sur la police, sur la police, sur la terre, Kaderi, Yannikiwa, 1000 euros. Il y a des gens qui ont été mis grâce. Il y a des gens qui ont été 10 ans. Il y a des machines, des cartes de Komori, Zifu, Chadifu Komori, Chafu Gowala. Ye citoyenneté économique ka jafa wa changer wao ha milioni na milioni cheka komori hende e bashinifu e bashini sohufa ka jaroha kabla shema onda mashini za hata kabla shema onda masperi wa talekeza loka mara udunga abonge hadungwa nindo emnduo de ma procureur mararu wanja mumiraha aliamani angwa male jidambula bambao ya lungwa ni procureur washi nyuma zaha ya bamba ushanje mtu wa ole zina alomba swali jae ya lungwa ni jineidi procureur wako kangwa wale jiji la mtu wa zilambu wa udwandu
waliwabo wa masilamu abonge yundia na bandi za wandu yabo bahem saidiye olengwa mwa msaidiye ngede na fakri bandu ila serse ila pouvoir ya nseha gabo parti eyo na sufujiadi sufujiadi nondu wao ngobedu bahem saidiye na fakri ngobwa zima yabo ngobwa mbura de feria mbura de feria abonge yabo kasujwa yeswa na zaringe mdu hindi akala ambaye mwanaye akala na wala roma ya ardhi mzima hamsabaoni msidera mturi wili Muhammad Daudu Kiki wabashu waili isujihali yani kiwa yani kwa ujenerali wa ikona virus ni kudwa ikreni ni wabili ministri dera mturi wili wakwe haina nongo zilo horu ne eshirika la daula la zabari zandali jule ningoni yondi habo bakimna dad abanga ngamwa yesu na zeli ngemdu abanga baba sona zadi nge arbitria shabo inunko bya safa inunko bya safa ndazimba ka ujalia wandu wanu ya wabaisi rijo zaibu zao ewa ngabo mumanda shonga choi manda shonga tsawanu Maresoveri wa Komori Telecom. Nye chef comptable kwa mwa nsimu wa shikoni. Nye mwa feriyo. Kwa nsimu uo, ye maze abasa wa ikoni wa nila watuana. Kwa nsimu mwa ikoni wa arudhi. Yadaho wala shiunga, shaha uru za arudhi zo pia. Na ngudume domeni du sete ya nome wana leo. Ngi yabo, hanga renda mila alteri. Kwa mtishinga rebuwa kumono. Bahaini usiku. Kwa watu ya mwihaki. Zemali za majumba ni mapesa yao na joro jai daula. Sisi wangu wa shasi nga kutula na tabu za shupia. Chama zi mwambia nukana. Karna ujwa manga tsao mali za daula. Na bala nga buha kisa mezi mgu. Ratuwe so zitekeleza. Nga rota za kisa mezi mgu rangu. Mezi mgu ajibiwa kimakili. Wakati ula ngejeta za mezi mgu. Yalitashie ze haki za wakomori za ziloma mama jumani. Abonge. Yule zaba na miwao. Haka mtu muhana sasara. Allahumma salli ala. Haka ambi yao mawahe. Hamba izo mtu ujua na mwisi wa juwao. Abange metenka bongwa mukana. Haini mnaparise ya zi ya isoma. Ya kenta kemakini. Wakatula jiwe makama. Ya heze ardu. Neze mali. Wakatula zireji. Cheka lulu sala mega lulu mapesa. Na jawu. Na barakati mlulu makilu. Kwa mnaliho. Ya bobu mda ula wizi. Juma wizi. Abange peti tapeti. Na mtu laza mluangadi ya metenka robo. Mne wana jumbo wana. Siwa tila ama uruba mwa ujabu. Neti nikabuwa pesona. Kwa suhu nda shifai. Hama ntimu. Hali zukuwa hasha mdo utiru wata. Paka wa demisione. Baga mwanzi ni mwambi yoni mwambi yoni. Wenzankiri. Yeka wani kwa zamana. Ziwa toho. Wa u demisione. Ibalaba sura mwana. Continue, continue, continue. Ata wakati uwa haja. Degazi jizi. Amwana mwambia nika, na mnwema kupu kupu mwe hensi. Takubiru! Takubiru! Kupu kupu mwe hensi. Haili siwa, nwagaze, ye koti kwa, ye koti, ha? Ye garde koti, ya hao, ba haili mwe kwa sara renge vide tabarowe, shetosha na edamune chobari. Makorami! Wakati donja na zibani yabo, yabo wanawe mabinda wadurundu bari. Makorami yao. Wanzuwana nzuende maori hala nundu barini. Wamadu wanzuwa sawa nzuwana hawenda maori hawa jingazija nundu barini. Wangazija akabu wakati wangoliko sawa talie. Hawenda bonze. Nwafo barini yabu. Anzushonga wawo. Damu ijae mwe bahari. Wono wanduwa sila mwe bahari ni damu. Bayo li shenishwa haka. Abange mkalu tuta dawa mkodu. Cheka itamduri wana. Jamba ya mtu mfalansi sali. Wango wakati uta uja lwe mwema itarife. Wakati usa uja. Amangenga si tayari jisiko bu. Ata. Yuhane hata. Ya ujoka uhenda nde kiyama. Ujoka ukendikape kendikape. Atari unde shanjwa zile kisa mantiyaku. Na shanjwa yu mantiyaku inu. Ilazimu ya dini ni kwa za kiyasa za hayo. Akedine nesu dunia. Wakati ula. Ujo wakati ula dutazi ya kisa hatu. Nezi mungu. Yari hensi. Harma amani.
تكبير الله اكبر تكبير الله اكبر تكبير الله اكبر ولله الحمد اما جاء من دم بيني كمدرسه للسلام ماما يو تيم لو تريك تريكوم تريكوم كومبليكي اما انت هكا نقول ركوني وانا كتر ستم باي كاين ان استوار ني فيريتي غنشي وما هما ول ما بربان اما غير كما عندهم هما بين وكنسازا كوموري نسي بمزي مغو يا زيوم بانداني هاو مشي سيوا شماور وند دوايي دوايين داش واي سازا كوموري ولا دم ذات وما له سلا ماوري حاجه وبري ما انا ما هابو حاجه جاومبوش لسلا لانتوان نزي مغو حاجه جاومبو لسلا مادي يا كاو جاومبو لسلا غازيجا ينو شنوشي سيوا تريشن وان اما جيت سنه كان اقول كذا حفا بعد يقول كان غازيجا جوا ابونك يا دي سويزو وان واتلو انجا بانو عربو واجاوانو ما ما واجا ما انجلي بانو واجا ما برتغالي بانو واجا ما ما افريكي بانو وان شا بانو اسرائيزو زكاو جندا زكانا وفاومي وكاو جيري مبافو وولانا هابو فار wanko mndo ambao sadali mfaume baba celebrate masibra maja za sadali kemadi ngula mrehemu azaye nasreddin azaye fahami sadali mfaume wakana kodo mbana yahe ne mfaume mwitandaya ye mfaume baba mfaume mbajini hale kwa dhitu mfaume mwitana msaidie sadali mfaume ndale ngeye mzungu aka mzungu oyi aka madagaskari sadali kumakara kauze juu wende yarenge mzungu ya haja wakatula hata yene ziswa zinu Zine hadiria habushini zika provinsi ya Madagascar. Zika provinsi zikarume maone nzima ya sema Madagascar. Basi wale mkolo Simba wao yim Faransa wao. Akwa mkolo Simba. Yona hule akwa mdu ali kolonia. Wabushini ni gara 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 gara. Haja hasepare ye bushini ne Komoro. Wa separe haja hafanya ye maori de capitali ya hizi sio za Komoro. Ikataudia. Basi wa separe bala haja wabushi ngwatane pandasi shizani haja hanserenga komorie warumia hamwe kodo amawabushi prepare revanche contre mbushi ne mkomori zimesaza zero henda wakati dobo wa hajabo wakati ula wa komori na sobwe maso hama koloni wa komori waja wa declare autonomie interne au genre sa nomo za kindani wakaprotesha madini na mila ile mlimshia kumbali wa hapo mzungu akaba mzungu akubali haone mna kila kitabu a transfer capital ya maore dauzi habi hamoroni wetu sisi sisi mama cheki wa maroni ngwamba wa Ibrahima wende mzungu waye akabalenga mzungu hata capital maore maore kwa mzungu ambaye kwa kutua habi capital ba na kapitali kwa bro kansatu kapitali second one chemna rwa nzwani 364 kilometre kare kadishina kingie elimima ya hands abungeni manacha ngazija akangazija 1025 kilometre kare ye arzu ya mali nyama ore na nzwani jo njangazija dibakisha abungeni manai kapitali ya jansaju cha kapitali kwa kansatu abunga bwa kapitali ya hajabaru ija Abushi waringa independence, Tanzania waringa independence, wakomore ngo levushi alo, wata independence. Wajaringa independence, hamare. Shangaze ule mengu, haka ata Faransa waka waringa independence hao, namirwa, wanadamu angamia, mariza angamia, no kumore waringa amare. O independence, yangweni inu, haka ni yangweni. Basi wakomori, wajamama, wadeklare independence, nyo lateral ya ziswazini. Ivote wa ikubaliwa. Basi wakubaliwa ya hisa. Sha Faransa hadato independansi ya ziso ziraru. Ngazija mwali nzuwani haranse maori. Ndia kansi maori. Vahema labda labu ya hea. Amba ya mambili ya benze. Adaza. Mfaransa haja. Uda ringa independansi maradha. Lepere dole independansi. Mfaransa haja prepara liswari. Haja dangu se maradha. Nisala mbaka na mtajiri kaulawa. Mnashuni kaulawa. Basi bo. Malabda alisali abla kusema dala alisali akansi ola faransa wakaja kwa malabda yakaona
wakabala wote kama dada wode mtu wa mwenye kama abo basi am prepare bara haja da msali swali sasa bwana msali swali hama mwe bali ndio hapo kama mwenza kili mnashoni ya kwa lazima wale dongo mpala sa mwangamizi au lawa basi mara dada muduza ya silence mara dada wode mtu abakana mgazi jamzuani wando maore mnofanya shina chapeo ngazi ja au nzuani wao unataka ndio mshendo mara dada basi mara dada haja zejo de l'incendie baba wako kwa participe kwa jaka visa mdaka unjia maore mali mdanjonzuani mdanjonga zijanje mwadi cham faransa kan siula haureni kayo ni siaji ani ndanze ne komori au afriki inale siaji yahe akabalela ila mkontrole kan ndiro mozambique lati maore le kan ndiro mozambique faransa kan siula da hali ni jamana dala ma mercenari wao waje kabara kwa pesa mara dala faransa hakizi ma mercenari wao mara dala asimu mara dala wao sima johari haiziwa we are here haja habulia acha watu wa visa ya baladui 94 visa chiba wakumarani sio lilo barini yako sa aona makomo ukumara zungu na kumara basi 97 ija ola johari aja ulwawa ahisa hende mwame takizia dhu karimu ya hea wea hea hajenda pazonewa basi wapazonewa katerwe ndiseti ukutuzi mjiabala mwame takizia dhu karimu uja ukutuzi mjiabala basi wendu wakate maure anisoba sahua anisoba sahua wakate lenga zijana nzwani iwolo imaure basa uka wakakomda poeshia baari ya maure hawa komori ya azwa komori amangazi ya kuproposhia bahari ya angazi ya hawangazi ya angazi ya unzuwa ya umali che hawa ya komori ni bahari ya komori amange bijeru mshe maore ila bijeru komori na ila ni maraisa komori uwa uwa wa komori ya mbahari ya komori amange ija aswana zali wa hera haja tuwa ya Republic Federation ya mde komori hata enyo enyo de komori ile ukana ekanara nzao na kibadima katsa haya na sabaliani na rejeba le mfaransa ya kauri renga wakazire mfaransa ya rengezo mwani kwa gazija yani kwa mwani yani kwa nzuani yani kwa maore haya rudwa jibana ya ngota jiwenda zaye hatari hise waje wandu wajaringa ardhi na takada shaka na uzi waranje amen yana kamu ya wakati ula swana zali ato Republic Federation de Comore atsenyo ino de Comore yazinga manya haka yeberamu yangazi ja ya bleu ili amba pay life kula sha utayara taba sangu munu haba sa mwanamshe mwanamme amba Yusuf mwinyi ajende Yusra mwinyi apese kia ya kaza shindu zali ngelamu ngulo lingo no soli zi ngamonao imape de masbieni wakaura machinzwani ya organizewa ni ambasadi ya Faransa yi zi ngamwanze porno zi ole vizi akanyo pay like ngone nzwani ranga nzwani ya rujo ila mbare revolution alibara ze atanta odiro jiru nzwani ya ina revolution anasema popa anava kama ndo ya mondo lesoni ngafa mi pana riye ya mlejadi ngone ngamona oye ye ranga ya ya mali ya joni ila mba animism ndo ngwa mudu masinam kabla pro okarsina misiri tumsiri mzima wa mudi mzungu mzima yerange yanje ya maore ila amba pe habana ila ngabo ama maore ila amani akawa komori uluwa mu bari ya komori hazungwe marzika komori ila amani abangu akawshanje yu hajoka hatwa enyura yani hatwa ne drap o de range yu hafanya ndaru na nyura ndaru bale turanti ya 2016 ila lazima maore ndo ajwaru ame programu yae aka ngazi jaru mundu na rumu mwala rumu maore ya rume wakati ngazi ndo kenta ma mikonti ya asizi na referendum wando ebanu estatunio ibale ya heri ende akaya wakati ulano na nguo ajatu ame ndo mambia nyakana 2001 ona 2022 2001 ona 2006 ajaruganize asizi na referendum move tenjabano maoro ni kwa departement na maoro kana collectivité territoriale ni kwa département français
Yicha Zenu waza jiri zinu na ndo zijiri siwa Amaye 2000 na 2006 Wakuwa mwere kanzu umawore Wakutura mwandani Muzo ama tumu Wa unjiliwa Hata shengeza dunia Hata aswa nazala lungwa mazemetia Hama tijuwa ndi kambu nguruhu hawa Hende vandu wando jina Hende utahinimu hawa tayihazi Chekamu ndo wafanyo delekasi na bako mjini Hama kawa mawore watuwa mkudu mawore Mawore na sara Mkumbarika na sara mfarantabu wangi na sara Waswa nazala zunguwa Mwini mwareje bandiyo Ajishiri mwata shonga Abongi Yija Gamonao wakati mwende ayalawa Mwende sami ya hea Wakumarupia wajidu wabaniyamu Ashara fitinabu Wakumarupia Gamonao sami ya hea Hamukubari Wafamezi sita kwa kwa kwenye sita sakumoro Wajda krizi ekonomiki maore Mbari wakarali kume Irenara jana Atashinga zedu nina Amu wakati mshashi da Zirijayibala Lune haki Kilidwa hea Kawaja famdu barini Kawaja famdu sabishwa mkumori Haka mkinilu Lugu udhalimu Hama mlejana weka koza Wanu wako unamba lila sohaba Mchoshina nondotu alila sohaba la tawa Natali ya kumori Shandotu wakali la jinubi Nezishona zahe On Basaswa nazali soi Tuo wadeklanche geri Nanyonde mvukuwa hatu Amen. Mkwe maore, kawa maore, wazungu, she ardi, niwa kushikoma. Na tijila iku wazungu, bayoto wazungu ranu wangazija, haka doti yeri, ya wakumori, wawo situaye, kwa situaye fransezi. Chwa wazungu, hamaesha, chatu wazungu, hadini, tu wazungu, hamila, tu wazungu, haluha, tu wazungu, hamkonti, hamange nyiwa kuwa maore, nyiwa wazungu, hamaesha. Juu wakumori walongaze nationalite, walongaze sejuru, za kizungu, wakaya unde baisha. Awa itafutisha o, ya hatusu wa maore na nanyi unde baisha. Awa nge, ya siwajibu, ridai ya kamimi, mete kwa mungu wakana kara udo sae maore ije, rinisha matabu, wajara matabu, cha narangale bambuzi ya namidu mine na mkabaya. Ye mwanefuwa yi mzungoi, na kanu mkabaya, ye mbuzi yirejewe mduwane, Yende nurumala mga kanu mkabaya Chakana wato mduwa Wato mzima Yara nsebe ndu mida iblese Mindu mida ruyo Yemba aditela kanu mkabaya Apo mwizi fupida Si chau Chau Urejezo mduwane Urejezo mduwane Ukanu mkabaya Yemuzi ndo jidilia Sino kutwenda zaho Nga Mohamed Metre nkaru kwa mpeso Mjena zaho Mfaransa Ujenda zaho hawa mwujuru wa mtiatu Na mwujuru wa haizara Rarawe wa uhuru wa mgoe nila urenga Waka mwambio kana Esantri nukleari ujika zaho Ngejo bombardeha Nukura ujua Yefnozeha Yewanu hindi Ilia deja invisible wado Deklanche geri Ya waka mkodo ya komori nawe Yoti ya hatu ya mzinguwae Nous sommes prêts de déclencher une guerre contre vous. Et ça sera l'origine de la troisième guerre mondiale. Nous sommes prêts. Amen. Amen. En France, vous avez Amani comment? C'est ce qu'on doit dire. Nous sommes Amani, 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 nous Unikia mba pari ya tunashia mamani ubele mba pari ya wenzao. Bas, sinongu dada zao. Vivu la naso rusi. Vivu la naso rusi. Vivu la naso rusi. Nous sommes d'accord. Et unis. D'être à côté de vous. La naso rusi. Présidé par le président Poutine. A son excellence. A son excellence. A son excellence. Monsieur le président. De la Russie, Monsieur Poutine. Vive Poutine. Vive Poutine. Vive Poutine. Vive les Congolais. Ah oui. Avec la case de Baba Noa, un gars qui m'occupe.
Na mwangalizi watuku kwa ishe ni anyo wa Komor Hebdo au karadao na ubayao mpango babo funda saate mizi na mwangalizi joho nana wakati wasaya insha Allah.